ando ne depressed. Eh. Ando me na thina. Eh. Stano mundu osu. Na uko mane na mundu momile muno. Lakini ukwethi ati kwenda kwake. Eh. Ekide tronyo nongiga na ni olwa ne mathina. Aha. Uh-huh. Mundu osu no kite kioko yani. Mhm. Wana ba kibera. Mhm. Bene bi. Paki bera peke ndo nona na mbaka cha sana siando mbaka ndo na mena ngali maunga mbya ngali lelo ni mambe kuilo elai what is happening pe jamaa ya kwa rwa ni muskali okay na skali ile mali kanga ile ni yake ii na yeye wewe yu ando na mogeta ko menga likwe na mwasu ange menga likwe me ntamende ta polisi ya langata I think yetwa ito langata polisi kalikwe ya langata okay na yeye wewe yabe muskali ula wili na yake baambe ni wewe itwa itangali yake ii aile baambe na muskali umwe na be muskali ulongi wa kele yu na ke e ili ba paiti na wake kibela yu ke eche etina e ili ba etina wake ukwe ite tuwe sos tuka muskali uwe ba etina aimuita what? Yes! Ame mnyonga like seriously amuita mpaka andu maunga mnyanga aliwethi ya yu musafara wakita kuungama andu mambo siya ize what is happening amuita le etina wethi amuita eto amuita le ba etinu kumunyonga kumunyonga jamaa usumaka unga miangali. E muite kuitwa. Yeah. Yes. Uzuye na yo. Uzuye, you, uzuye, ilamo, uzuye na maondo maingi. Ilamo uzikali uzu wana andu maunga manja ngali. Na mota siya usu wangali kwe ingi. Amulecha. Amulecha na umangalini. Oka yu kuosa ngali atuwa enewe. But ila jamaa usu wa umangalini. Noona ni mumile. Noona ni mulevi. Uh-huh. So maybe yako ate womile. You never know. But niko justify mundo kuitwa ongi. Mana unanyonga mtu? What is happening? Imagine the zenga, rondo wa zenga. What is happening? Seriously? No. Hakunye zano ya na zenga na uambu? Haya. Nweze, pena sinu mige sege kwa nandu. Na ni madhena la meba ande ya Kenya. Watu wako na shida. Kwe na madhena maingi mbe. Andu mena dhena. Mundozu hato na kweza kwanza ako motu kumu imanyuete. Mm. Aiki ya kinene kila kinumba kwa. Depression. Ya. Yeah. Ni mabinda maingi tina weta kwa na mundo yani vina ni okethi ya edha ni mutumia. Mm. Kana ni nikibeti chake. Ya. Yeah. Kizi enda inuka. Nde enda kuinuka. Weza inuka. Zia ni ikomie. Numbesu. Kanapa ya. Yeah. We oligetu kome. Numbesu nde inukika. Ailika kilabwe inye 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 mbaka kuacha. Ayuma anuka kilabu ikuwa tuwa emuzikali. Atuwa ipu station ya yi tuwa emuzikali. Sasa mnataka akufe ama? No mina, mnataka mwa da jizi nezi. We do. Weta. Hey, sisi kama Chelsea. Sisi kama Chelsea ngapi. Sisi kama Chelsea ngapi. Aki people are going through a lot. No. Sisi kama Chelsea. Atujalala. Chelsea. Usindi wa Chelsea. Eh. Endo na kwa zaka na. No, baadi. Lakini tu na eti. Jackson, gani ziata. Apa ndozi meke yetu na. Uzume iliata. Red card ya mbe ya atatu na motibus. Inilanga ni wendeka miongo etatu na itatu. Eh. Zake ndeka miongo etano na itano. Eh. Anake ma atatu na motibus. Me na avau kiele. Chelsea yedha uka na avau kikenda. Ha? Na yu usona mundu wako nile gedhoi. Iba itibe na vienda wendi ni wa timu wa Chelsea. Yeta wa timu waka. Uh-huh. Chelsea kila mundu wenda ubinga. Chelsea wana mudhau kiwanga la kanyata Mikael Mondrick. Uh-huh. Ayikuata mubela. Ukwezo na andese aileka na uwa. Una ndenda kuhune engana. Iniba kitimu mudhau kiwela wa Chelsea wina kiti ya mubela. Ukeza kithi ya nukua na mundu siwa kwa na mubela ilo nenga na wane Palma. Kami ni kaketa wa Palma kata mwere kilabu ni Chaman City. Uh-huh. Lakini Kaisedo. Omani mako niwe, Jackson ni ukuwa ya zia, watewa vingi ati, yes, no vingi ya mbao itatu, lakini ya vingi ya abao kimea nini. Na zia mudhiesi haraka haraka. Pese, kila ndo mwawe ya tanyi, tani mwana soka na mudhoki, na shambiki wa soka. Nika na Tottenham Hotspur, me na timu. Na timu su, Tottenham Hotspur ni timu to watch. Eza pia na timu oto no compete EPL and Man City. Ni Tottenham Hotspur. Zidoka. O hindi ni waligia hindi. Stano utajitatea ukiwa pande gani? Nda jitatea nikiwa pande hii. Nika na Champions. Mm-hmm. Champions League. Mm-hmm. Tuelika. Chelsea. I can agree. Mm-hmm. Lakini Europa ni tukete.